tuko pamoja. Sasa leo mimi nimefika hapa sababu ile kazi tumefanya pamoja na nyinyi, mnajua ya kwamba mwaka ujao nimekuja mapema mchana. Kwa sababu pale nyuma mimi safari hii hawezi kusumbua nyinyi. Unajua kama na nyinyi watu wa Kasikeu hapa Kilome na Makueni ya kwamba hiyo serikali ya 2017. Vijana mko? Vijana mko? Mimi nasema hivi na mnisikize vizuri. Tutatembea pamoja? Ama mtapiga kura ya guess wa guess wa na hii watu? Serikali ambayo itaelewa lugha ya mahasla. Nyinyi mko tayari? Mko tayari tuungane kwa chama ya UDA? Hii ya kazi ni kazi. Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.